Asante sana Governor Barasa, umesema ukweli. Rais haoni mambo ya vyama. Yo Governor kwa ODM, awa wajagina yu. Ngumaura mwakinye uu. Your Excellency, kwa sababu muda unaenda, nataka ni kushukuru sana, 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 kwa kuchakuliwa kwa President kutoka hapa, nyumbani hapa kama Kamagut. Hii ni maajabu na ni miujiza. Najiunga na wale wengine wote, nisema asanteni sana watu ya Kamagut. Big up ka, chigiusi kwa hii President, nigisoma Ruto yu, nalagero nasari na nyi, kagero tarase nyi, kile gibumi yu, wale wakwe mgemoni, kimeje gele kuhungwe big up Kamagut, kuhungwe imani. Nilipoona nasari ya President, nikakumbuka yangu sasa yuko wapi dunia hii. Kwa sababu ilikuwa ni chini ya miti. Kutoka Jemoro mpaka kwa Simba yote ilikuwa mbali sana. So tukaenda mahali inaitwa Mobet Squeezy. So lazima nitafute nirudi nitafute miti mahali iko. Alafu niongee na Safaricom Foundation. Tuone vile tutawinua. Pili, nataka nishukuru sana Safaricom Foundation. Your Excellency, kando na hii initiative ya leo ambayo ni ya kifahari, Safaricom Foundation tumekuwa na urafiki nao, wanatujengea hostel kule Ngunyi High School, shule ambayo ilianzishwa kwa mjumbe, na ni hostel inachukua watoto 150. Tunashukuru sana Safaricom Foundation, na kushukuru kijana wetu wa hapa anaitwa Kipkemboi Lagat ambaye anafanya na Safaricom M-Pesa Foundation. Mnajua huyo mtu? Nda majijo wangu gero lingo lese wale wale saka mwamu uno magumu wa emise kama landi mtangu sale ngote vigane uno atakuongwe kiblaga amie narab lagat awogongwe emise mwamu ya gero wagi aga wogule akia katukul na wawase ibu hatka ajito yombeje gele. Thank you very much. Pia Your Excellency, kama county government ya Uasin Gishu, tulisema tutahusika na hii M-Pesa Foundation pia kwa kuchangia ili hata si tukumbukwe. Kando na hawa, kwa tutakuja kulevela isi hii kiwanja kama county government of Uasin Gishu, tuweke ile sura ambayo inatakikana, na ili watoto wetu wanapocheza hapa, sisi pia kama serikali ambayo ni county yako mwenyewe rais, tutakuwa tunajivunia kwamba hata sisi tulihusika na mambo ya Kamagut Primary. Na mimi najua ECD yangu sasa kulingana na mchoro iko matatani, lakini nimeambiwa itatengenezwa vizuri, aweko hapo kando ijengwe vizuri, na tumekubali hivyo Your Excellency. Tuko na ECD hapa Uasin Gishu 670, na kwa hizi mali learners wote tumehakisha kwamba Your Excellency tuliwapatia maziwa. Kila mwanafunzi mdogo hapa Uasin Gishu anakunywa maziwa mara mbili kwa wiki, na walimu wote wa ECD, my administration tuliconfirm hawa into permanent and pensionable. Sasa nyumbani mimi nafuata ile mnyayo ya rais mwenyewe ya kuhakikisha kwamba nyumbani imefana, na tunajua rais akikuwa kule nje anajua niko na viongozi hapa, wajumbe, governor na ma MCS. Kwa hivyo tutakuchunga sana rais, tutakuchunga sana, na tutachunga area hii ili ukifanya kazi yangu kule nje sisi tutakuwa tumesimama kidete na wewe. Pia Your Excellency, tuko na VTCs ambazo tumejenga hapa Uasin Gishu, tuko na 13, lakini shida kidogo tu ile ya kibinadamu ni kwamba hatuna capitation, so we are struggling, na tunajua VTCs ndio wanatupatia vijana ambao wataenda kuingia kwa hii program ya housing, affordable housing. Na Your Excellency, kesho Mungu akipenda, affordable housing hapa Uasin Gishu inaanza, na tunashukuru sana wewe utaweka foundation stone. Tutakuwa na affordable housing kule Pioneer Kapseret constituency, tutakuwa na affordable housing kule Kidiwa Soi constituency, lakini ni town. Na pia ile market ilitupatia shida kubwa sana, kama kuna mtu anafurahi dunia hii kutoka kwa moyo hata kwa kila mahali, Your Excellency, ni ile market kubwa, ultra modern 64 market
ambayo unakuja kujenga na kesho utaweka foundation stone pia pale. So baraka zote zimetukuja pande hii. Ile ya KSS ya Saroyo tayari tutaenda kutangaza, ile ya AMS Kimumu iko Moibeni hiyo tayari imewekwa tender. Alafu your excellency ile ya Kipkorgot Ainakoi tayari tunaenda kufanya stakabadhi zikae mzuri. Wasingishu sasa imebadilika, ngumu hizo tukio moyo kwa hiyo ndio ndio mgogoroni kuletea kwa president Arab Ruto ni gimu jumbe na nyoo kwa hiyo ndio tukisema awa lengo ngoi kwa ndio kwa president kwa governor tukul gasi ndio tuli na very strategic position iwiru atale awaitai aname awaitai lazima get style ngoroni. Your excellency pia tunataka kusema hao watoto ambao wanasoma hapo watakuwa na equal opportunities kwa kasi ya Kenya. Vile wewe umekuwa rais, nimeona hiyo register yako 1980 ukifanya mtihani, hata mimi si mbali sana na hapo, nilikuwa hapo class 5 na ukaona mtu mmoja alisoma mpaka akaenda kwanza secondary school alafu karudia tena kuja kuanza vizuri primary. Hiyo ni maajabu sana. Hata mimi nilikuwa na vitu kama ndio nilichelewa chelewa kwa vitu mingi. Nilifundishwa kuchelewa chelewa nikarudia primary mara ile the same class. Sio kwa sababu hakuna akili, lakini pesa na shida na fees na changamoto kawaida. Lakini kwa sasa hata mimi kumbe Mungu ni mwema. Hata mtu mwenye amechelewa atafika siku nyingine. Lakini wewe Mungu alikupenda zaidi. Pande hii kando na zile za boreholes ambazo tuna drill hapo mbele kwa sababu tunataka tuhakikishe watu wanakaa vizuri. Mheshimiwa MP ameongea juu ya Kiblobe Farms. Your excellency ya ingu mwinga leja kugiva sawa mpija wataka pisa kwenye ngumo mwajini president ngunye olegiti nye shida awenye gitarete yiko tuige tuye ak waziri duale akpija tatuli akbarani kigure lesero tebesoni. Your excellency kwa kinge nge la waitar lakini kumeje kubunu minye ndet ima waliota genge vityo kuya mwaga tulikuli mwaga genge soko sabu sabu wanda nyo mwaga vitya genge vityo rani inyo agone mwaga. Your excellency kwa mbarani mansini kwa kige ndepan kwa kige county government kige ndepan disappears to 3.2 million kige ni kityo ule arala ule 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 kwa mwaga titles ule mwaga ule sige waji big titles kurale Uasin Gishu kwa mii barene kiuke se saizi kukogia bangani nga nga ADR kwa washine saizi kwa mii safea se kwa washine po ishe nga nga jukubia ndi kutini murugiano umete kia wato umete tukutak shetani kia ndi kutini iride title for 40 years 50 years ikuwa jita nigele kwa nigigi kwa jini so tungwe una eme so onge nga lalge kwa pamoja agi kwa washine kwa barane chema la Your Excellency a meje geta stai si wole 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 ke washine ang mama ini sebab ko nyur bi tai to dis gi bi tai to dis ko iriba agi moji sambu ni nyota agi teje moyo because of time awu ngam ngana ni betu a meja le bi rap kama utu ni ge maje jo ora tu ne ora rene ko ge moji tu tu gi gambe ko ge moji president ko ge ma Uasin Gishu ini ko ba gleji ge onge tebi ge bagenge awu mi ga se ne gile kwar kwar ngoroni yo sense kuroni na waika sikile wana wengi yetu kiki magenge piki ya liye mkwa wana kujumi kwa wendi ya nungu siku ingine sinu na waita nungu ajia get kibu ule mungu kukwene president affordable subsidized fertilizer siku ingine kwa gigas pia kenguro ni ana magigas kigas ana magigas ara yu waje ni ndo ibek anani waje ni wana sabrioni so matko uwe wana awago geleji kia kiko kine magenge kule tu ngo ba yemet kabla la president nguna agabot ya ami ata ko ngale mai ngo ngoi ko pet ko roni ala ko so so ameja ni nja burioni ma pet ko roni ko bera ko to ko president kabla la je tu ngo le gi bo ko ma to je wala ma ngo ngo to mi ala je ko tu le ni ni ak ke ma ko ke ma jumbe ma gi ani
kile kitoa uroni kwa mi president tayari kwa kuwa kiaopanga nika kotini wale mnapeleka president kwa kotini kwa sababu mnapinga ile program yake ya ujenzi na hospitali na ile ingine yote tunawaambia tafadhali patia president nafasi afanye maendeleo hapa Kenya. Alikuwa na manifesto na nyinyi wote mlisikia, alikuwa na plan ya hii country. Alafu sasa mnakuja kupinga pinga, alafu tutaenda wapi? Tunataka kusema wale watu mnakimbia kotini hapa na pale, kuna wakati tutauliza koti kuu ya mbinguni watembelee hata nyinyi kwa sababu nyinyi mnatusumbua. Ananeburioni so mogio ani gorani ongetvi serikali ndio ngoko kutkoit kama vut kutkutu kusabara biji to nikia golelewa nikinyi sikigeja hii itoa ejman gahi neibu ananeburioni kamo amu lazima ni serikali ni kwa your excellency tunataka kusema asante sana, allow me kwa heshima kubwa kukaribisha CS wa education ndugu yetu Machoku, na leo tumetangaza umetutangazia results na mimi najua mambo ya form 4 sasa itakuwa mzuri, tunawatakia kila la